fever. La di di di. What the hell is that, bro? This sacrifice, bro. What the hell is demonic for real? Yo, what's up, guys? How you doing? Welcome to the channel. It's your boy, Skipman, here today again, bro. We all know what's popular right here, bro. We are here to react to Baba Levo, Future Diamond Platnumz. Amen. Official video. Let's react to this song. Let's see what's popular. If you're just coming to the channel for the first time, please go down below, leave a like, subscribe, click bell notification so that you'll be notified about the video. You feel me? All right, guys. Let's react to this song right now. Let's see what's popular. Let's go. Yainua mikono yangu juu, mikono juu. Amen. Yetu wa mbinguni, amen. Jina lako litukuzwe, amen. Utakalo lifanyike, amen. Duniani kama mbinguni, amen. Utupe leo riziki zetu, amen. Utusamee makosa yetu, amen. Kama tunavyowasamee walio tukosea, eti kama tunavyowasamee walio tukosea. Najiuliza wai, hawataki tu enjoy situ furai. Wakiona tunajidai, wananuna kama vile wanatudai. Majumba ya thamani, magari nane nane ndani, wake wazuri wa kifani, ila situchiti jamani. What the hell is that, bro? This sacrifice, bro. What the hell is demonic for real? Vibunda vingi mbugonde, tukwifa tendepe pande, wanafiki wote moton, wakaiso memnamba, bariki mbola, tupate pesa magari. This guy is a legend, bro. Diamond Platnumz, he's a legend, but he's a good singer for real. Mwambie siyo bado tunakesha. Nao nangosa kama pesa. Na mwaka huu tutawakomesha. Wanaiomba mvua kunyesha. Mwambie siyo bado tunakesha. Watu ombe fitina kuteswa. Siyo tunaiomba vipesa. Baba tupe nipe, jema vipe. Aini pesa iyo oda vipe. Tumagie vipe, jema vipe. Baya vipesa iyo oda vipe. Mini tuzima na kili. Kando mana metoka. Omba kuleta ushauri kwenye bato nalifanya makosa. Mini tuzima na akili na ndo mana nimetoka. Omba kuleta ushauri kwenye penzi una na about that song, bro. Leave a comment down below. Like, share, and please kindly subscribe if you're new to the channel, okay? Before you leave. Thank you very much. Stay blessed, protected, and see you guys later. Peace.